The next song is Tutti. Composition of Utamai from the water. Utamai kutoka kwa maji. Maji ni water. Mai. 1981. So on vocals we have Utama himself, Lola Chekaine, and who else? Ndesa. Naambiwa hapo kuna ndizi majeku. Ndizi majeku. Request from somebody, my friend who calls himself BM from the group Rumba Dilingala and the Burning of TPOK Jazz. Here is your song. Do you know yourself? Unajijua BM. Anga bolingo ya nini pona nyokolo. Anga bolingo ya nini mbona konyokola. Anga ni mimi. Bolingo ni mpenzi wangu, my lover. Mbona nini konyokola? Why are you disturbing me or frustrating me? Kwa nini unanisumbua mpenzi wangu? Mwasi is a lady. Damn. Libala e bandana fiance. Ndoa inaanzanga na urafiki. Fiance is French for a fiance. Love starts as of by being friends. Longolangai, whatever. That is French. Kolonga nitoa, nikutoa. Nitoa hiyo nini na motema inside my heart. He has used some French words there. Baponela yote mama. Nobody chose for you. Hakuna mtu alikuchagulia. Kopona ni kuchagua. Kopona is to choose. Nobody chose for you. Matoi nanga elembi na koyoka. Masikio yangu imechoka na kusikia. My ears are tired of hearing or listening. Kolemba is to get tired. Matoi at the ears. Ntina nini na sundolayo na go? Kwa nini nilikuwa abandon? Why did I abandon? Kwa sundola is to abandon. Kwa nini nilikuacha? Na yebisa yote sikuambia, I'm not telling you. Na kozua mosusu te. Sitapata mwingine. I'll not pick on somebody. I'll not get another person. People na lula ko lula ni ku admire. Ko ina nao ni kuchukia, to hate. Isa motema lingaka nipende, love me, love me tuti. Nalingi oyeba ngana linga kayo. I want you to know that I love you. Nataka ujue mimi nakupenda. Na yebi nyoso lofundu ele kayo. Mimi najua uko na maringo sana. I know you are very arrogant. Lofundu. Na mesana na yo. Mimi nimekuzoea. I'm used to you. Komesana is to be used to. Na bondela yo, I'm begging you. Na kubembeleza. Ko bondela ni kubembeleza. Isa bolingo ebandi kopema. Mapenzi ndio hiyo inashika moto. Kopema ni kushika moto. Love is becoming hot. Dimelanga, niamini, believe in me. Yeba nazaliwa yo, jua mimi ni wako. You should know I'm yours. Nazaliwa yo. Mobali samani, mwanaume. Motema nanga, we ni roho yangu, my heart. Nakufa, I'm dying. Kate koyo kaba fomu vema.
Kolinga koyo kate bafomu ya mwoteva. Usizoe kusikia ile mambo ya barabara. Like vitina. Kolinga koyo kate. Don't get used to what the people are saying. Na yeba, I know, najua. Eloko nini oko lingana sala yo. Ni nini unataka nikufanyie? Ni nini unapenda? What do you like? I do it for you. Kosa la is to do. Eloko nini? What thing do you like? Eloko is a thing. I do for you tuti. Nikufanyie tuti. Bolinga eba e bandiko pema. Mapenzi ndio hiyo inashika moto. Niamini, believe in me. The love is growing, it's becoming too much. Yeba nazaliwa yo, jua mimi ni bwana yako, mimi ndio wako. I'm yours. Mindo uyo naisha, I'm getting finished. Olinga kauzizwe kusike yo maneno ya wapita njia. Eloko nini okolinga nasala yo, nini undaka nikufanyie? What do you want me to do? I do it for you. Mapenzi ndio hiyo inashika moto. That is the song of 1981. Nasili na lobelio mingi papa. Nimeisha. Nimekuambia maneno mingi sana. Na lobelio I've told you a lot. Na lobelio mingi. Basili makoselio mingi. Basili, wamekuambia maneno mingi. They have told you a lot of words. Ba lobelio mingi. They have told you so many words. Iliruka. Inaruka ruka. Nasiri na lobelio mingi o papa. Nimekuambia maneno mingi, I've told you a lot. Basili bakoselio mingi o tujo. Basili bakoselio mingi. Wamekudanganya maneno mingi sana. They have lied so many things to you. Ngai na lobela yo sincere, ngai na linga kayo. Mimi nakwambia I'm honest. I love you. Na boy yo salela na basa moya kolinga kangai baba. Na boy ko salela ngai ba whatever in French. I don't want you to do that. Nakokate na zonga monzemba o papa o. Nakokate na zonga monzemba. Siwezani, wacha nirudi kuwa bachelor. Mzemba ni bachelor.
I can't manage. Let me go back into singlehood. Nazuwakayo nalikamboteo yeba. Najua, eh, siwezi nikama kakupata. Mozemba is a, somebody who is a bachelor. Bakosa kinga inabato, trezor nangayo. Bakosa kinga inabato. We, wamenidanganya sana, wamenikosanisha na watu. Treasure nanga, eh, my treasure. Limbi sanga bolingo tata ya bana. Nisamehe baba ya watoto. Forgive me, the father of my children. I've told you a lot. Tuti wamekudanganya sana. Mimi nakuambia ukweli, sincerity. Mimi nakupenda. I'm telling the truth. Me, I love you. Wazuwakanga na komisho. Kwa nini leo nanipata na komisho? Obosa ninyoso oloba kangingai. Umesahau chochote, everything that you told me. You forgotten. Umesahau ile mambo uliniambia. Obosa ni. Longola ngai soni na motema wangawa motema na bato. Nitoe aibu mbele ya watu. My dear. Na bosa ninyo so oloba kingai te. Sijasahau what you told me. I've not forgotten what you told me. I've told you everything. They have misled you. I'm telling you sincerely, me, I love you. Sekisanga, even smile to me a bit. Eh, nichekeshe tu kidogo mpenzi wangu. Nalingio na mpona bolingo. Nakupenda kwa mapenzi ya dhati. Mapenzi ya ukweli. I love you sincerely. Oluka okumbanga ngambote. Don't expect problems from me. Mm. Oh baby, sayanga makambo zala nanga. Zala nanga, please be mine. Zala nanga, tafadhali kuwa wangu. Tuti wamekumislead sana. Nakuambia tu ukweli wangu. Nakupenda. Sitaki unipatie problems. I love you too much. Nalingayo mingi koleka. Nakupenda sana. Bosana. Milona sangu juri ya bolingo moketeo. Libala nini ezanga molunge onanda. Libala nini ezangana molunge nandako. Ndoa gani ile haina matata ndani ya nyumba. Eh? Which marriage doesn't have problems? Ezanga molunge. Molunge ha problems. Nimekuambia kila kitu. They have really misled you. I'm telling you the truth. I love you. Nalingayo. Nakokate na zonga. Sitaki kubaki kuwa single. Bazu waka yuna likambote oko iba. Bakosa kinga inabato trezor nangayo. They have misled you with the, me with the people. Limbi sanga wayo bolingo. Forgive me, limbi sanga tata ya bana. Baba ya watoto nisamehe. Tana bana o. Nasili na lobeli yo mingi o papa. Nasili bakoseli yo mingi o na wewe. Nana lobe na yo sese yo. Nana lingaka yo.
Wewe si mtu akichukua ka commission, mbona leo unafanya hivyo? Obosani masololo olobela kingai, umesahau ile maneno uko naniambia. You forgotten what you told me. Nitoe aibu mbele ya watu. Nakupenda sana. But some law is like a sample. I don't want you to do it like an example of love. Yes, smile a bit to me. Mimi nakupenda kwa mapenzi ya ukweli. Bolingo ya solo. Mimi sitaki shida. Uwa wangu sala nanga. I'm telling the truth, me I love you. I don't just doing sample of love to me. I want really love. Nakupenda sana. Libala nini ezanga molunge na ndako, ndoa gani ile haina shida ndani ya nyumba eh? Libala nini ezanga molunge na ndako, which marriage doesn't have issues or problems. Thank you. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Merci, merci. Asante. My friend BM, that is the song. Tutti.